nini Israeli wanaitwa taifa? Unaweza andika Bwana. Ni kwa nini Waisraeli wanaitwa taifa? Ni kwa nini Waisraeli wanaitwa taifa? Kwa sababu ni wenye kule kufanywa wana. Kwa sababu ni wenye kule kufanywa wana. Waisraeli wanaitwa taifa kwa nini? Ni wenye kule kufanywa wana na ule utukufu na maakano na kule kupewa torati na ibada ya Mungu na ahadi zake. Ni kwa nini Israeli waliitwa taifa? Kwa sababu ni wenye kule kufanywa wana na ule utukufu na maakano na kule kupewa torati na ibada ya Mungu na ahadi zake. Na ahadi zake. So Waisraeli walikuwa wamepepa ahadi ya Mungu. Israeli walipepa ahadi ya Mungu, na ahadi ya Mungu ni ukombozi wetu. Ahadi ya Mungu ni ukombozi wetu. Ukimpata Kristo ndani yako, umepata ukombozi. So Waisraeli walipepa ukombozi. Haleluya. Waisraeli walipepa ahadi ya Mungu. Sasa hebu unaweza ukaanza kupika picha Musa yani unaweza anza kupika tu picha Musa anapoenda Misri kwenda kuona hawa jamaa. Hawa jamaa walikuwa ni watu wamepepa. Walikuwa wamepepa nini? Ukombozi wetu. Walikuwa wamepepa Kristo kwa jinsi ya mwili ndani yao. So Musa alikuwa anajaribu kuwafundisha kuhusu huyo Kristo ambaye ndiye atakayewatoa kwenye yani ndiye atakayewakomboa wa Israeli. Hawako wanamuelewa Musa. Unaelewa? Hata kuna wakati Musa amepata wanapikana na ndugu wa mmoja anapika Mwisraeli akapika huyo Misri akaua. Jamaa akasika. Sasa sijui alichimba alikuwa na chembe mimi sijui alifanyaje. Musa ni kama tena alikuwa na nguvu nzuri. So alipokuwa anafanya hivyo na alitaka kwamba Waisraeli waone kitu ndani yake, lakini hawakuona chochote. Saidi yote wanamwambia kwamba sio alimwambia nani aliyekufanya kuwa mwamuzi wetu, si hivi tu kama hizi. Wanataka kunihuku tu si hivi ile uliua ule Misri. Ah, jamaa katimua mbili. Manake Musa alitaka waone, yani hicho kitendo walikuwa waone kitu kwa Musa, waone kitu kwa Musa, lakini hawakuona chochote. So wakati wote Musa aliwafundisha, aliwahubiria, alionyesha hizo ishara zote alipokuwa anafanya hizo vitu vyote, alikuwa anataka waone kwamba waone kwamba wa Mungu, yani alikuwa anawahubiria kuhusu ahadi ya ukombozi ambayo itapatikana katika Kristo Yesu, na ahadi hiyo ilikuwa itakuwa ndani yao. Yani hii ahadi tunapokea Kristo. Maana walikuwa waamini katika ukombozi wa Mungu, ukombozi wa Kristo wa kuwakomboa kutoka katika utumwa wa dhambi, wa kuwatoa katika dhambi. Lakini sasa alikuwa anafanya hizo ishara, haya mambo yote, haya nyama bado ni wangumu wa kumuelewa. So mpaka alipojaribu, hata anapo chinja kondoo wanapaka damu kwa mimo ya milango sifi nini na nini, anahubiri injili, hiyo ilikuwa ni injili kabisa, lakini baada waoni kitu, wanaondoka wanafika huku kwa ilikuwa Yordani ama ilikuwa ni mtokani, jamaa wakakasirika wakasema tulikuambiaje? Ukisoma Genesis chapter 14 tulikuambiaje usitutoe huko, ngaacha tuendelee kukaa huko tukule zile vitunguu saumu tukule hizo watermelon huko hana afadhali ungeacha tukue watumwa huko tu. So hii tulikwambia. Sasa angalia, wana wakiangalia mbele wanaona kuna bahari, wakiangalia nyuma wanaona jeshi la Farao linakuja. So walikuwa waone kwamba kuna mkombozi yuko, kuna yule atawakomboa. Hawa wanaona environment, wanaanza kufanya nini? Wanatetemeka, wanatoa imani kwa Mungu. Wanaona Farao anakuja, jamaa wana hofu.
Lakini wangemtazama Musa hawangekuwa na hofu. Maana Musa anawaambia kwamba simameni tu mkaone, mkaone simu nilisoma kitabu hapo. Nafani soma hiyo story ni nzuri. Musa anasema simameni, kuna vile alisema zikisima msiokope zije nini, simameni tu mkaone mkono. Hata wewe ulisoma kitabu kama mimi nini? Aya tusome. Ni Exodus. Si Genesis 14, Exodus 14. Ni kama mimi naona kama hapo sisi wote tulisoma kitabu. Umekuwa majibu kwa kana jibu ya nini? Wewe ulisoma kitabu sana. Anasema hivi, hebu tusome Exodus 14:11. Exodus 14:11. Wakamwambia Musa, je, kwa sababu hapakuwa na makaburi katika Misri, umetutoa huko ili tufe changwani? So hao jamaa wanaona ukombozi ama wanaona mauti? So wanaamini katika ahadi ya Mungu ama wanaamini katika yule muovu? So wanaamini katika kutumu katika kisa, lakini hawamuoni Mungu. So Musa anawafundisha ahadi ya Mungu, waone uzima, waone ukombozi wa Mungu katika maisha yao. Wanasemaje? Umetutoa huko ili tufe changwani? Mbona? Mbona umetutendea haya kututoa katika nchi ya Misri? So hao wanatangaza Misri ni kuzuri. Ungeacha tukae huko. Misri kwa poa. Neno hili sio tulilokuambia huko Misri. Yaani kama nataka uchukulie kama walikuwa naongea vile naongea. Walikuwa na hasira sana. Musa. Tulisema tuache tuwatumikie wa Misri. Si tulisema tuache tuwatumikie wa Misri? Kumbe Musa ndiye alitoa hawa jamaa Misri, alikuwa na kifungo. Jamaa walitaka waendelee kukaa wapi? Misri. Kwa sababu tu Misri wanaona chakula kiko huko. Hallelujah. Kulikuwa kuna chakula chapule huko, Hadi wanapofanya kazi chakula wanakula nini? So afadhali wafanye kazi wakila hivyo vyakula vya Kimisri ile. Sana semaje? Maana ni afadhali kuwatumikia wa Misri kuliko kufa changwani. Haya mambo vile wako hatari. Walijali matumbo lakini hawakuwa. Walikuwa na tamaa sana na vyakula tu. Walijali tumbo. Hawakujali ukombozi. Ndio sababu mpaka leo hata alijakuwa mtu ameamini Kristo, unajua unashangaa anajali sana biashara yake lakini si mafundisho ya Kristo. Maana kama umeenda kufungua kasi na watu leo wameketi mahali wanafundishwa maarifa ya Mungu, kila ambacho kimekujali nini? Si ni hela tu. Hela ndio zinakusumbua. Ama ukifungua kazi unatafuta nini? Si hela. So, kuchukua dakika, kuchukua masaa kadhaa kutoka asubuhi mpaka saa 7, uchaswe maarifa ya Mungu alafu ufungue kazi, shida iko hapa. So sasa saa hii tuko hapa, nani ananunua maziwa? Kama wote tutaenda tukusanyike tukule maarifa ya Mungu, nani ataenda kununua donut? So tutauza saa hii tutatoka kanisani. Tukishatoka kwenye kusanyiko, tutapitia hapo kwanza, hata kitambo tufika kwa nyumba tutakaa hapo kwanza, tupomoe sota ziishe, matona ziishe, tumekuletea pesa ama si pesa. Lakini kwa sababu unapenda hela kuliko Mungu, unang'ang'ana tu na biashara, afadhali nifungue biashara ya pesa isiingie. Kwani nisiseme ukweli jamani? Leo watu wajenda kanisani wengi, lakini wamefungua nini? Hata afadhali yule ambaye anafanya kazi na tajiri yake amemzi kwamba nimekuomba kesho uje na kuomba, ukamwambia bana kesho unaelewa ni siku ya kusanyika na waamini wenzangu. So kwa sababu umeniomba ni sawa, lakini pia isiwe masoea. Lakini biashara yako mwenyewe ambayo unaweza ukafunga vile unataka, ukafungua vile unataka,
Nini hivyo na kusimbuku na ngangano unafungua badala kuenda kukaa na wengine uchaswe maarifa ya Mungu. Kama si tumbo lina kusumbua. Wewe ni mmoja unatangaza hizi habari. Maana ni afadhali kuwatumikia Misri kuliko kufa changwani. Hizo ndio habari watu wanatangaza kwenye mioyo. Afadhali kutumikia tu. Nitaenda kanisani alafu nikishatoka hapo nitakula nini? Utanipa chakula? Kama swali ya ubusi tu imejaa katika mioyo ya watu. Wao unajua kuna watu wanajiuliza hivi. Yaani kosi kwenda kutafuta hela. Ali kwa sababu tu nimeenda kanisani. Mwokofu huyu. Yeye nikasema ukihubiriwa good news injili ya Kristo utaona utamana wa kupepa kasi ya Mungu. Utaona utamana wa kutokosa kusanyiko la waamini. Lakini kwa sababu vitu ulivyolishwa miaka mingi vilikuwa vitu vya utanganyifu. Ndio sababu leo hii Mungu anachukuliwa, yani Mungu anachukuliwa ovyo ovyo. Yani kama uko kwenye kari unaendesha we mwenyewe, alafu ukaona maana huyo Mungu wakati uko kwa steering, Mungu waje tuchukulia tu kwa mfano luka ya picha kwamba Mungu amekaa hapa na wewe ndio unaendesha. Alafu unaendesha, Mungu ndiye anakuonyesha peleka kama safari rally. Safari rally driver si yeye anayejua kwenye anaenda. Yule ameketi pembeni ndio anamuonyesha, maana wengi wanatumia map. Tunaenda hivi, tunaenda hivi, tunaenda hivi. Si kama mnajua safari rally chambeni. Safari rally wewe mwenyewe unaweza kuta wewe hujui hiyo njia hata vizuri. Sasa unaelezwa na mwingine. Ni kama ndege, rubani control kubwa iko wapi? Chini. Wakipoteza mawasiliano amepotea. Unasikia ndege imepotea. Ukifuatilia imeanguka. Sasa una Mungu hapa ndio mwelekezo, anakuelekeza. Alafu unaona mrembo mzuri. Unaona nduku mzuri. Sema huyu nduku. Hapa. Pipi pipi. Mungu, najua wewe unaanga shida sana. Pendo lako ni nzuri. Yaani wewe unafumilia watu. Na kusitu kwa leo. Tusonge tu kaya hapa nyuma. Huyu hajakaya. So Mungu anakaa nyuma. Akisha kaa nyuma hakusaidii tena. Na shindo sasa nitakusaidia. Ndio sababu leo nikasemaje? Kuna wakati tulichofundisha kuhusu roho, nafsi na mwili. Ukianza na nafsi ikawa number 1, roho ikawa number 2. Utasimsikiza Mungu. Kile utakachosikiza ni kile kimechaa wapi? Kwenye nia yako ama kwenye nafsi? So watu vitu ambavyo nasikika kwa sauti kubwa ni vile mimi cha kwenye nafsi. Nafsi imekuwa number 1, roho imekuwa number 2. Ama roho inakuwa number 0. Anafatisha nafsi na mwili wako, anafanya vitu vya ajabu. Lakini ukianza katika roho, kwenye nafsi, kwenye mwili, una matokeo mazuri. Haa jamaa, yani hata Musa, but by the way Musa alijaribu. Jamaa kimesimama. Usifikiria Musa nani? Hao watu walikuwa wengi. Walikuwa wengi. Walikuwa watu wengi. Nafikiri hata okay, inaandikwa wale ambao Musa ametoka na wao kule. Walikuwa watu wengi sana. Wamepita 1,000. Ni zaidi ya 1,000, eh? Nasikia mtu anasema walikuwa over 3 million. Ati over 3 million. Na unajua kuna watu wa Simba pamoja na nani? Na watu. Sasa hata sauti itasikika kwa watu. Sasa kama hivi hii speaker peke yake kwa watu 1,000 watamesa sauti. Naye alikuwa na sahihi. Na alikuwa hana vyombo. Alafu usifikirie Musa ndiye alikuwa na kifua pale direfu hivi. Kulikuwa na wasee wamemulikwa na miaka. Kulikuwa na watu. Maana angalia Musa hakufanya Musa hajafanya mchengo, si kweli? Hao ndio wao walikuwa wanatumikishwa. Wao unajua mawe ya wakati ule si kama ya leo.
mawe ngumu. Ndio angalia nyumba zilizojengwa miaka nyingi, wale wanafanya hizi kiwakali. Nyumba ambayo imejengwa miaka nyingi, mawe yenye imetumia. Hata ukiambiwa pomoe kuta kama hii. We! Jamaa wanapepa ile miawe. Na unajua wanapigwa mipoko, wanafanyishwa kazi. So kama ni muscle walikuwa nasi. Wewe ndio wana mtu mwenye anafanya mchengo mikono na kaje ni ngumu akikuchapa kwa. Ana uzito kwa muscle. Na nawaambieni ni banana. Nimefanya mchengo najua. Wanapepa mawe mazito. Wakati anapepa ujue ni stress anafanya. Ni stress anafanya. Ni stress. Ndio kuja sasa mtu wa mchengo pia unakuwa hatari, unakuwa chonjo chonjo. Akitoka ila riako hapa anaweza kukuelezea. Akitoka hapo na hasira zake, ndio sababu hela yake si rahisi ione juu. Kwa sababu akitoka hapo ukileta mjesa anaweza kuweka mweleka jini. Sikutanganyi. Kupepa hiyo mawe ni gym, anafanya gym. Anakuwa na nguvu nyingi sana. So Musa alikuwa nini mbele yao? Na ujua Israeli wanafanyishwa kazi ya kuchenga mchengo, wakichengea Farao manyumba. Naelewa. Ni kama huko ndio, ni kama huko ndio walichukunesa kunesa kana mkubwa ndio walijifunza kurusha mawe. Muisraeli, wacha hapa na Mungu. Wanaitwa hapa Kenya ni Wajaluo. Wajaluo wewe si Muisraeli. Muisraeli kwa mawe. Sasa wakati wanachenga, manaka ana nguvu, akishika mawe akarusha. Ikikushika chini. Sasa sikia jamaa wamefura. Wanasema afadhali ungeaje tuwatumikie wa Misri kuliko kufanyaje kutuleta huku changwani tu. Manake Musa, wewe umetuleta kwa vitu rahisi rahisi kutuambia ati yani injili unaamini tu alafu unapokea wokovu. Hapana, lazima utie matendo ndani ndio upate kuokoka. Mpaka leo hii hata na wahubiri, hata na mabishop, hata na mareverendi wanapinga injili ya kuhesabiwa haki bure kwa neema kwa njia ya imani. Wanasema lazima utie juhudi zako ndio ihesabiwe ni nini? Wokovu. Na waweka hapa pia. Pana mioyo ni ngumu kama hiyo, hatari sana. Hebu sikia, Musa akawaambia. Sikia Musa na ujasiri wake. Musa akawaambia watu msiokope. Musa anaposema msiokope, yeye anaona Mungu, anaona ahadi ya Mungu. Ah. Kuambia watu msiokope. Na angalia wamefura, wameshika mawe, nani wengi. Na kunawezekana, unajua kuna wasee ndani. Na hizi sauti ukifuatilia, hizi si sauti za watoto wadogo, ni sauti za wasee wale viongozi. Musa. Musa. Nafaa ujue ni kijana sana. Tukikwambia mambo usiki. Haya mambo si ile tuliyokuambia kule Misri tulikuwa? Hukusikia? Alafu, hebu niambie jamaa. Wengi wameunga, wanavifua, wamekuwa wakali. Kuwashawishi waone wepesi wa wokovu wa Mungu si jambo rahisi. Jamaa analeta shida, alafu unasema msiokope. Yaani msiokope, msiokope. Huyu Musa alikuwa anaona nani? Anaona Kristo. Ah, Paulo anasema ya kwamba Kristo ndiye anaishi ndani yangu. Anasema kuishi kwangu ni Kristo na kufa kwangu ni faida. Maanake Paulo anaweza akasema kuambia usiokope mauti. Haleluya. Musa hakuogopa mauti. Hakuogopa mauti. Maana aliona kunaye hata nikifa, kunaye wa kunifufua. Musa sema, Musa akawaambia watu msiokope. Simameni tu mkaone wokovu wa Bwana. Mkaone wokovu wa Bwana. Wokovu wa Bwana uko katika Kristo Yesu. Aliona nani? Aliona Kristo. Haleluya. Musa aliwatangazia kuhusu Kristo. Atakaye waokoa. Maana aliwaambia mnasa mkaniona vile nilivyo mdogo, vile mimi siwezi, lakini mtakimeni Mungu. Anasema kwamba mkaone wokovu wa Bwana. Alafu maandiko inasema itakuwa atakayelitia jina la Bwana hataokoka.
anasema kwamba moyoni unaamini, kwa kinywa unakiri. Kwamba aminini kwenye mioyo yenu, ukiamini kwamba kuna wokovu ndani ya Kristo, kuna wokovu katika Kristo, manake mtakiri kwamba yeye ndiye Bwana, kwa sababu yeye ni mwokozi wetu. Haleluya. Hao watu walikuwa ajabu. Sasa Musa ni Musa anatia nguvu kweli. Anasema mkao, anasema kwamba mkaone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo, kwa maana hao wa Misri mnaoona leo hamtawaona tena milele. Haleluya. Ametenga dhambi za muamini, yani ametenga dhambi mbali na muamini. Haleluya. Muamini ndani ya Kristo ni kiumbe kipya. Mungu ahesabu dhambi ndani yake. Haleluya. Mashariki na magharibi. Manake kwamba hakuna siku muamini atahesabiwa katika dhambi. Amini katika hayo. Amini kwamba umeokolewa milele. Amini kwamba wokovu wa Mungu ni wa milele. Hesabu, yani hapo ndio unafaa udumu. Jicho lako litazame pale. Ah. Anasemaje? Anasemaje Musa? Anasema Bwana akama acha tuajia. Bwana atawapigania ninyi nanyi mtanyamaza kimya. Bwana atawapigania ninyi nanyi mtanyamaza kimya. Nani mkombozi? Kristo. Nani mkombozi? So patala ya kuteta, ukianza yani mtu ambaye hajui mtu ambaye achaelimishwa katika kazi ya ukombozi, siku zote anakuwa amechaa mateto. Mateto, murmuring, yani kulalamika tu. Oh, sijui, angalia hii, angalia hii. Ukija kanisani, oh, sijafanywa hivi, sikuangaliwa vizuri. Sikuchukuliwa vizuri. Yani unakuwa umechaa mateto. Lakini kama umejua umeelimishwa katika kazi ya ukombozi, hauna mateto. Ukiwa kanisani unajua niko pale kwa ajili ya kuwahudumia waamini. Make sure kwamba unapokuwa kanisani katika kusanyiko la waamini, make sure utumikie. Yaani jaribu sana unatumikia watakatifu. Mungu anakaa ndani yako. Ibada ikiisha waje kuchukua kikapu na kuponyoka. Usichukue msiko wako na kuondoka. Salamia watu. Ndugu, habari zako za maombi. Unaendeleaje katika neno? Nimekumisi bwana. Habari za wokovu unaonaje? Salamia watu. Kuna mtu amepepa neno ndani yake, atasema kwa maisha yako. Haleluya. Kile mambo, yani kwa sababu kasi ya ukombozi uioni, ibada kisha tu pap. Hai. Alikuwa hapa mendo. Alikuwa hapa mendo. Ameshaenda. Sisemi kwamba nimesema ni dhambi. Nimesema ni mbaya, lakini nashauri ibada ikisha salamia wapendwa, kaa na wapendwa. Kama kuna hela mfukoni, nunua soda. Nunua maji. Haleluya. Ya. Nunua samosa pale watu wakule. Hiyo ndio kumtumikia Mungu. Ndio kuonyesha asili ya Mungu ndani yako. Haleluya. Lakini unaenda kidogo, unarudi naso kwa nyumba, unaenda wapi? Nunua chai watu wako. Sisemi silazimishi mtu. Na onyesha character. Haleluya. Cornelio alikuwa jamii, lakini Cornelio alitumia wema, alidhihirisha wema wa Mungu wakati hata Mungu mwenyewe yumo ndani yake. Alisaidia watu. Enda kwa mwenzako, ulimuona kwenye ibada hana furaha. Enda msalimie. Ndugu kwa ibada leo nimeona hauna furaha. Shida ilikuwa nini? Hata kwambia. Maana usipokuja kunielezea, wenda ni ngumu kuja kuelewa. Bwana, nasema macho yatiwe nuru. Unapomuona Mathew, unaweza ukamsoma Mathew hapo hivi na hivi na hivi, at least anaweza itaji msaada. Waje kutoka hapo na town, Mathew naye alikuwa hapo chini sana, sijui kumbe Mathew alikuwa chini, anahitaji msaada, lakini hakuna mtu aliyeona, na aliyejaribu kuona, aliona lakini akapuuza mpaka akatoka akaenda. Lakini ungemwendea umwambie naona uko chini. Ndugu yangu, shida iko wapi? Atakuelezea. Haleluya. Akikuelezea, uenda si mzigo utapepa peke yako. Unaweza ukashirikisha mwingine. Alafu mkapepa huo mzigo. Maana ni ndugu yenu. Haleluya. Hiyo ni mbaya sana. Niliona mtu ameandika mahali. Unaacha ndugu yako anakufa njaa.
unaenda unalisha yule si ndugu yako. Ai, wewe ni wajabu sana. Paulo yani mitume wanafundisha kwamba unaanza na ndugu zako katika imani, katika nyumba ya Mungu. Unaanza ku make sure watu wako sawa. Sasa hata ninapo, yani nikasibure wewe kwenda kutoa misaada barabarani, nimeweka hapo barabara mnapewa watu misaada. Lakini waamini wenzako haswa mahali katika kusanyiko lako wanahitaji huo msaada. So wewe utakuwa unafanya vitu ambavyo unafurahisha watu wengine, lakini umenyima msaada kwa wanaostahili msaada wako. Haleluya. Kusaidia watu ni mbaya. Lakini unaanza wapi? Unaanza wapi? Watu wa nyumbani? Nyumbani mwako wapi? Katika ima? Najua vitu zingine vinakanga ngumu. Ndio verse 15. Bwana akamwambia Musa, "Mbona unanililia mimi? Waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Waendelee mbele. Waendelee mbele. Waendelee mbele." Wana wa Israeli wanateta na hawajafika mwisho, hata nusu ya safari bado. Ndio wameanza tu safari, wameshaanza kulia. So tumeona kwamba turudi pale wa Warumi, turudi pale Warumi kwa haraka. Tumeenda huko tukakaa, tumekaa huko huko kwa Musa. Unajua Musa ndiye Musa ni mzuri kwa sababu ndiye mwandishi ambaye ameandika habari za Kristo mtu wa kwanza. So tumeona taifa la Israeli ni jamaa zake Paulo kwa jinsi ya mwili. Israeli si taifa kwa jinsi ya roho bali kwa jinsi ya mwili. So tukasoma kwamba Waisraeli wanaitwa taifa kwa nini? Kwa sababu ni wenye kule kufanywa wana na ule utukufu na maakano na kule kupewa torati na ibada ya Mungu na ahadi zake. So walikuwa na ahadi. So Israeli walipepa ahadi ambaye ni mwokozi. So hao ni taifa kwa jinsi ya mwili na sio kwa jinsi ya roho. So tukija kwa Peter, turudi kwa Petro pale. Twende pale kwa Petero, twende pale kwa mali tumekuwa first Peter chapter 2 9. Tukirudi pale kwa Peter hapa. Ehe. We. Wapi? Inasema first Peter chapter 2 9 inasema chapter 2 verse 9 pale, ninyi ni msao mteule, ukuhani wa kifalme. Takatifu, nini? Taifa takatifu. Watu wa miliki ya Mungu mpate kusitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoka gizani mkaingia katika nuru yake ya ajabu. Sisi manake sisi ni msao mteule. Sisi ni msao mteule, ukuani wa kifalme, taifa takatifu. So muamini ni taifa takatifu. Muamini ni taifa takatifu. So mtu akikuuliza taifa la Mungu ni lipi, mwambie nini? Ni mwana wa Mungu, muamini . Ni muamini yule ambaye amepokea hati ya roho ndani yake, ndio taifa la Mungu. Ndio taifa la Mungu. So Waisraeli kuitwa taifa takatifu kwa jinsi, yani ilikuwa ni kwa jinsi ya mwili. Bali ilikuwa ni luka ya picha. Si Israeli kuna mali inaitwa taifa takatifu? Si ni kweli? Si kuna mali Israeli inaitwa taifa takatifu? Ni kwa nini wameitwa Israeli wanaitwa taifa takatifu kwa jinsi ya mwili? Kwa sababu ilikuwa ni luka ya picha kuelezea taifa litakalozaliwa. Israeli kuitwa taifa takatifu ilikuwa ni luka ya picha. Israeli unaweza andika hiyo. Israeli kuitwa taifa takatifu kwa jinsi ya mwili ilikuwa ni luka ya picha kuelezea taifa litakalozaliwa. Israeli ama Waisraeli kuitwa taifa takatifu kwa jinsi ya mwili ilikuwa ni luka ya picha kuelezea taifa takatifu, yani taifa litakalozaliwa. Taifa litakalozaliwa. So Israeli ilikuwa ni luka ya picha kuelezea taifa litakalofanya nini? Litakalozaliwa. Ndio tumeona kwamba hao walipewa ahadi, na hiyo ahadi ilikuwa kwamba wote watakaoiamini hiyo ahadi, hao ndio watakao kuwa wamesaliwa na Mungu, na ndio taifa.
So tunaitwa taifa takatifu kwa sababu tumepokea kitu ambacho ni ahadi. Nimesema Waisraeli kuitwa taifa takatifu kwa jinsi ya mwili ilikuwa ni lugha ya picha kuelezea taifa litakalo saliwa. Na sisi tunaitwa taifa takatifu kwa sababu tumepokea kitu ambacho ni